Hello, habari za muda huu. Natumai uko salama na unaendelea vizuri katika kujenga taifa letu. Karibu sana kwenye training hii ya MS Project au kwa maana nyingine Microsoft Project. Software ambayo inasaidia kusimamia miradi vizuri na kuweza kuovercome matatizo ya cost overruns pamoja na project delays. Kwa majina naitwa Engineer Regina Fumbuka, ni mhandisi, ni management consultant, ni author, ni trainer ambaye anasaidia sana makampuni kuongeza ufanisi hasa katika kusimamia miradi ili kuweza kuondokana na tatizo la cost overruns pamoja na project delays plus risk zingine zote ambazo zinatokea kwenye miradi. Lakini pamoja na hilo nasaidia pia makampuni kuweza kuongeza uzalishaji kupitia wafanyakazi wao. Karibu sana katika training hii ya Microsoft Project step by step. Na kupitia training hii tutajifunza mambo matatu muhimu. Kwanza tutaangalia project overview, kufahamu nini maana mradi kwa juu, kwa in general. Lakini pia tutajua maana ya project management, just an overview to understand what it's all about. Then baada ya hapo tutaangalia namna kutumia MS Project, hii software step by step, kutoka hatua ya kwanza mpaka hatua mwisho. Karibu sana na naamini tutakuwa pamoja mpaka mwisho. Asante.